Baba, tumsifu Yesu Kristo. Amina. Nakushukuru sana kwa fursa ambayo umetupatia namna kipekee tukifanya kipindi hiki maalum. Taarifa za kuchaguliwa kwa Baba Mtakatifu Leo wa 14 ambaye alikuwa ni Kardinali Robert Francisco Preston, ulizipokeaje? Cha kwanza ni furaha, kwa sababu utakutegemea mwanzo ilikuwa ni kama surprise, naweza kwa Kiingereza anasema surprise. Basi baada ya kuona hilo, basi ni furaha kubwa kuona hivi, na kwa upande wangu hasa ni mtu ambaye namfahamu, Ndio. ni mtu ambaye ameniongoza kama mkuu wa shirika, Ndio. na ni mtu ambaye amenishirikisha katika kazi zake, kuniteua katika nyadhifa kadhaa. Ndio. Na kwa sababu vile vile nimeishi kando yake pale Roma. Ndio. Kwa hiyo kwangu ilikuwa furaha. Ni mtu anayenifahamu, najua kwamba hata siku nyingine nikisema fulani anaweza kusema Stefano. Ni furaha. Ndio. Kwa hiyo kwa ujumla nilifurahi sana. Unaweza kutueleza ni kwa namna gani unamfahamu Papa Leo wa 14? Kwa sababu hapo mwanzoni umeeleza kwamba mnafahamiana katika namna fulani, na sisi tunafahamu kwamba Papa Leo wa 14 ni mwanashirika mwenzako. Tueleze kwa ufupi japo mnafahamiana kwa namna gani? Kwanza nikiwa katika malezi Ndio ya kitawa, kawaida shirika letu tunafunga nadhiri. Tunapofunga nadhiri, anayepokea ni mkuu wa shirika. Ndio. Wengine wote wanapokea kwa niaba yake. Kwa hiyo naweza kusema ni kipindi chake ambacho nimefunga nadhiri za kwanza, nimefunga nadhiri za daima, ni kipindi ambacho ni cha uongozi wake. Ndio. Alafu nimepata upadre kipindi cha uongozi wake. Ndio. Na kipindi hicho pata upadre akaja Tanzania. Nilifurahi sana. Ulikuwa ni mwaka gani huo? 2003. Ndio. Alipokuja ndio nimepata tu upadre. Maana nimepata mimi tarehe 24 mwezi wa 7 2003, yeye amekuja kwenye mwezi wa 8. Na alipofika nikutembelea Tanzania, jumuiya za Tanzania za Kiagustino, basi nilipata bahati vile vile kutembea naye katika sehemu alizopita. Ndio. Nyumba ya kwanza alinikuta nikiwa Mahanje kule jimbo kuu la Songea. Ndio. Baadaye tumetembea, tumeenda Wino, hapa kuna jumuiya ya masisa wa Agustino. Ndio. Na baadaye tukaanza safari ya kutoka Songea kuja Morogoro. Ndio. Na yeye mwenyewe ndiye aliendesha gari. Hii ni historia ya kipekee sana. Tukafika Morogoro, akapokea nadhiri za wenzetu, hata wenzetu. Ndio. Baada ya kufanya kupokea nadhiri hizo, baadaye alirudi Roma. Na si muda mrefu na mimi nikaenda kusoma Roma. Ndio. Nilipofika pale ni yeye alinipokea. Kwa hiyo ni yeye akawa mlezi wangu nikiwa Roma, ndio nilikuwa padri lakini mkubwa wangu yuko pale. Mpaka naondoka, naporudi Tanzania ndiye ameniteua katika tume ya kiroho ya shirika kiulimwengu. Kwa hiyo nimefanya naye kazi mpaka anapomaliza Ndio. uongozi. Basi na mimi nikawa nimemaliza yeye kwa mjumbe wa tume hii. Kwa hiyo namfahamu vya kutosha. Na si hivyo tu, kwenye mkutano tumekutana naye. Ndio. Hivyo. Ni vipaumbele gani vya maisha ya kitume au mafundisho ya Papa Leo 14 unavyoviona vitaleta uzito kwa kanisa la leo ambalo linakumbwa na changamoto kubwa ya ukuaji mdogo wa kiimani, hasa kanisa la Ulaya? Yaani nilipoangalia tu kwanza, nasema kauli mbiu yake ndio inalenga umoja. Ndio. Yaani watu wawe na umoja. Inafanana na ya kwangu watu wawe na umoja. Inafanana kanisa liwe na umoja. Lakini kilichonifurahisha vile vile katika ile logo yake au nembo yake. Ndio. Pale nimeona nembo au logo ya Wagusiniani. Kama na mimi kwenye logo yangu pale utaona logo ya Wagusiniani ndani mwe. Hata hivi vinaashiria, unajua sisi tuna kauli mbiu kama Wagusiniani, moyo mmoja na roho moja kuelekea kwa Mungu. Sakale kamoyo kale na kitabu kile, yote vile vinatuwajibisha kutafuta ukweli na kushirikisha ukweli. Ndio. Kwa kuiviona hivyo na hata alivyoongea tu speech yake ya kwanza, ndio ni ya matumaini. Ndio. Kwa kutafuta amani ya Kristo mfufuka alivyosema pale, na vile umoja, na hata jina lenyewe linaashiria Leo wa 14. Ndio. Kwa hiyo mafundisho yake
na ukiangalia hivyo unaona kabisa kwamba ataangalia namna kuinjilisha, yani kuhubiri injili katika jamii ambapo jamii hiyo iwe na haki na usawa. Ndio. Na kwa sababu hiyo mafundisho jamii ya kanisa. Kwa ukiangalia ile jina alipotaja tu Leo wa 14, na mkumbuka Leo yule wa kipindi cha wakati wa viwanda vinakuwa. Ndio. Alipoangalia kabisa maslahi ya wafanyakazi katika viwanda na nini wasije wakawatumikisha kama watumwa. Bila shaka Baba Askofu unamzungumzia Papa Leo wa 13 kati ya mwaka 1878 mpaka 1905. Ndio maana nasema ile jina lina yani ukiliona hivyo utaona kabisa kwamba kuna mwelekeo fulani wake. Kwa hiyo kuna matumaini makubwa nayaona, na vile vile alivyotuongoza kama shirika, yani sina wasiwasi naye kabisa, yuko vizuri, ana karama nyingi. Kama askofu unajisikiaje hivi sasa unaliongoza jimbo la Bagamoyo ukiwa chini ya maongozo Baba Mtakatifu Leo wa 14 ambaye ni mwanashirika mwenzako? Ni furaha kubwa, na vile vile chama tu sio kwamba shirika, tunaliangalia kanisa. Kanisa maana hakuna shirika lilo nje ya kanisa. Kwa mashirika yote ni mali ya shirika kanisa. Kwa kuishi vizuri ndio unasema kwamba tunaishi katika kanisa. Kwa sababu ni furaha kubwa kwamba tunaliongoza kanisa na naongoza jimbo la Bagamoyo chini ya Baba Mtakatifu Leo wa 14. Ni vizuri. Ni jambo jema. Una ujumbe gani kwa wanashirika wenzako hasa baada ya kanisa kuingia katika utawala mwingine mpya wa Papa Leo 14? Kwa wanashirika wenzangu ndio, na kwa wanajimbo Katoliki Bagamoyo kwa ujumla. Kwanza kwa wanajimbo tuishi maisha ya ushuhuda. Ndio. Mshuhudia Yesu. Si kwa maneno mengi, na kwa maisha yetu. Maisha yetu yawe mahubiri ndio kwa watu wengine. Kwa sababu tunapofanya hivi, tukiangalia jamii ya kwanza ya Wakristo, watu waliwaona wakavutiwa na maisha yao wakajiunga. Ndio. Sisi tufanye hivi na sisi tufanye hivi, itakuwa nzuri. Kwa wanashirika vile vile sasa waonyeshe mfano, nilisema mfano, waishi vizuri katika kanisa imani yao, na walitumikie kanisa inavyotakiwa, si kwa ajili ya nasema kwa lugha ya mitaani nasema geresha. Hapana, waishi vizuri. Baba Askofu, kwa hatua hii ya kanisa kumpata papa mpya, unafikiri kwa jimbo la Bagamoyo itatia hamasa zaidi katika ukuaji wa maisha ya kiimani? Hatuseme kwamba kuwa na, unajua Baba Mtakatifu ndio ni alama ya umoja. Ndio. Kama alama ya umoja, na ndio maana hata wakati Yesu anasema alijaribu kumuimarisha Petro ili awaimarishe ndugu zake. Ndio. Na kwa sababu hiyo tunamwombea Baba Mtakatifu asimame vizuri katika imani yake ili simamishe na sisi huko. Na kwa sababu hiyo kumpata Baba Mtakatifu si kwa sababu ni mpya. Ndio. Si kwa sababu wa zamani alikuwaje, wote ni sawa. Ndio. Na tuna kila mtu ana karama yake, ndio hiyo najua, lakini tupo katika kanisa, na kwa sababu hiyo hamasa lazima tuifanye sisi. Ndio. Kama wachungaji. Ndio. Kwa hiyo tunalichunga kundi la Bwana, kila mtu katika sehemu mahalia. Kwa mfano jimbo la Bagamoyo tufanye bidii liwe kweli mlango wa imani. Jimbo la Dar es Salaam hivi majimbo yote haya. Una lolote ambalo ungependa kumwambia mtazamaji wetu kwa siku ya leo ambalo sijakuuliza? Ni kwamba tu utandawazi usituvute sana, na vile vile maendeleo ya sayansi na teknolojia yasifanye tuwe mbali na imani yetu. Tuishi vizuri imani yetu na tumshuhudie Kristo inavyotakiwa, kwa kuwasikiliza wachungaji wetu wanaotuongoza, kwa kusikiliza vile vile mafundisho ya mama kanisa. Sasa ni mwalimu wetu mkubwa mbaya na tuongoza, na kama kuna mkanganyiko anasema wanangu tupite njia hii. Tusikilize vizuri na tuelewe mafundisho yake. Lakini kwa namna pekee vile vile tufanye bidii kusoma vile vile zile nyaraka
au naweza sema hati za mtaguso wa pili wa Vatikani. Ndio. Ni tajiri, zina utajiri mkubwa sana katika imani. Itatusaidia kukua katika imani. Baba Askofu, nikushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia. Ninaamini kupitia mazungumzo haya mafupi tuliyofanya yatamsaidia waumini wenzetu kuendelea kujifunza na kupata maamuzi mapya. Asante. Asante sana baba. Asante sana. Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya mazungumzo haya maalum. Tulikuwa tukizungumza na Mhashamu Stefano Lameck Msomba OSA, askofu wa Jimbo Katoliki Bagamoyo. Ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kujumuika pamoja nasi. Mimi ni Eric Pasco Junior, nyuma ya kamera ni Ibrahim Goris. Asante na kwaheri kwa sasa.